Sasa bwana, kuna stori kubwa ambayo inaendelea kuhusiana na klabu ya Simba. Unajua watu wengi sasa hivi wanamuona Murtaza Mangungu kama mtu ambaye haelewi anachokifanya. Mimi nikwambie ukweli wa hiki ambacho kinaendelea Simba, kuna vitu vitatu. Triangle ya watu watatu ndio chanzo cha matatizo yote ambayo yanaendelea sasa hivi Simba. Ukisikiliza kwa umakini viongozi wa timu, kwa maana viongozi wote watatu. Hapa namzungumzia Mo Dewji, lakini pia namzungumzia Murtaza Mangungu, lakini pia namzungumzia Magoli. Ukiwasikia hawa viongozi wote watatu, kila mmoja kile anachokizungumza inakuonyesha kwamba ndani ya Simba hakuna lugha moja ya mazungumzo. Kwa hiyo Mangungu anachokifanya, wanapotibua na yeye anatibua. Si kama unaelewa vizuri. Kwa hiyo sasa hivi unaweza kusema viongozi wa Simba wamegeuka kuwa kinyonga. Ninapozungumza kinyonga maana yake ni kwamba wanabadilika. Kila mmoja anazungumza kile ambacho anakiona kwake ni sahihi. Kwenye eneo la uongozi siku zote format ilivyo ya Simba kabla ya marekebisho ya katiba yao ilikuwa inaonyesha mwenyekiti wa klabu ya Simba yeye ndiye ambaye ana nguvu. Baada ya marekebisho ya katiba ya Simba, sasa hivi mwenyekiti wa klabu ya Simba hawezi kufanya mkutano kama wajumbe wa bodi hawajui ama wao hawajapewa taarifa. Maana yake ni kwamba ili mkutano wa Simba ufanyike wa mwaka, lazima wajumbe wa bodi wawe wana taarifa, na sio tu kuwa na taarifa, waidhinishe kwamba huo mkutano ufanyike. Ndio kitu ambacho kimeleta shida kwa mkutano ambao wanasema Mangungu aliufanya chakatuchaka akiwa Bunju Arena pale siku ya jana. Lakini ukiangalia Bwana Murtaza Mangungu yeye madai yake ni kwamba ni maelekezo kutoka serikalini kwamba lazima klabu ya Simba ifanye mkutano. Yote hii ikiwa ni heka za kuhakikisha kwamba wanakwenda kukamilisha mfumo wao wa mabadiliko. Nyuma ya hili linalofanyika, mimi niwaambie tu mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba. Toka nimeanza kufuatilia mpira na kuanza kufuatilia kile ambacho kinaendelea Simba, ukweli ni kwamba hiki kinachofanyika nyuma kuna mkanganyiko wa madaraka ambapo kila mmoja anataka ale asali iliyopo Simba. Nikizungumza asali maana yake ni kwamba Simba ni klabu kubwa Afrika, sio? Kama klabu kubwa Afrika maana yake ni kwamba kila mmoja anataka kufaidika kupitia Simba. Na huo ndio ukweli, na hiki ndio kileta shida. Sasa nani anasimama kuitetea Simba ili yule anayekuja kutaka kula asali alete faida peke yake? Changamoto ndio inakuwa hapo. Murtaza Mangungu anatuaminisha kwamba anasimama kuhakikisha kwamba Simba inakuwa sehemu imara na inakuwa sehemu salama, inakuwa mikono salama, haitoki kwenye nguvu ya wanachama. Ndio kitu ambacho Murtaza Mangungu anatuaminisha. Lakini ukirudi nyuma, yupo taikuni anaitwa Mohamed Dewji Mo. Huyu mtu amekuwa hataji sana katika yote ambayo yanaendelea Simba, lakini moja kati ya watu ambao pia wanahusika ukiachana na uwekezaji mkubwa ambao umefanya Simba na Simba kuwa na mabadiliko makubwa, lakini nyuma ya haya yote kuna sehemu ambayo pia Mo Dewji anahusika. Huu ni ukweli ambao mashabiki wa Simba hawataki kusikia, kwa sababu kwa miaka ya nyuma Mo amewapa mafanikio. Mtu yoyote ambaye amekupa mafanikio siku zote akifanya mistake, akifanya makosa huwezi kuona, lakini mpaka pale ambapo itakapotokea tatizo la wazi ndio mtagundua kwamba shida ilikuwa ni mtu fulani na yeye alikuwa anahusika katika hivi vitu vitatu. Ndio maana nikasema matatizo ambayo yanaendelea Simba yanaunganishwa na hawa watu watatu. Sasa kwa nini namtaja Mo Dewji? Siku za hivi karibuni Mo Dewji amekuwa na asili ya kuzila klabu. Msimu uliopita mimi nitawarudisha, Mo alikuja akasema amerudi sasa rasmi Simba. Kama mnakumbuka vizuri, Mo alijitoa akamteua mtu mwingine kuwa mwenyekiti wa bodi, na kipindi kile alikuwa try again. Yeye akawa amejitoa pembeni na Simba tuliiona ilianza kuteteleka. Taarifa zikaenda mbali zaidi kwamba kuna baadhi ya pesa ambazo zipo kwa Mo hazitoki. Maana kwa hiyo tafsiri halisi ni kwamba kumbe taikuni mkubwa wa timu akiamua kukaa pembeni, timu inateteleka. Sasa moja kati ya kitu ambacho sasa hivi kinaisumbua klabu, Mo anapokaa pembeni, kuna taikuni ameingia anaitwa Jairuti. Huyu mtu ndiye ambaye anaongeza nguvu ndani ya klabu. Kwa hiyo sasa
inapotokea Mo yuko pembeni kama vile haitazami timu, Tycoon Jairuti anaingia anatia pesa, timu inasonga mbele. Kwa hiyo kinachoendelea sasa hivi, Mo anaumiza kichwa baada ya serikali kutoa kwa Simba sasa kwamba inatakiwa klabu yenu zile hisa 49 zigawane na watu watatu. Mo Dewji anaanza kuwaza, ipi nafasi yangu ndani ya klabu ya Simba? Ipi nafasi yangu ya kuikuza brand ya Simba? Mpaka sasa hivi ipo pale Simba ilipo sasa. Hataki Mo kuingia kwenye mfumo wa mabadiliko ambao huo mfumo yeye mwenyewe amekuwa akiupigia kelele kila siku. Tathmini yake anatamani sana mfumo ukamilike, yeye zote 49 achukue, kitu ambacho serikali hawataki kwa sababu ile ni klabu ya wanachama. Wanataka watu watatu ndo wawe wana hisa 49 za kuiongoza klabu. Tafsiri halisi ni kwamba anapozila mtu mmoja wanabaki wawili wana uwezo wa kuiongoza klabu. Hicho ndio kitu ambacho kimekuwa kimuumiza Mo, na ndio maana Mo baada ya Jairuti kuja kuanza kutimiza baadhi ya majukumu, sio ikiwepo si kununua mabasi, ahadi zake alizofanya zote, unaona kuna namna ambavyo wanajaribu kutafuta njia nyingine nzuri ya kuweza kupenya ili Mo aonekane bado ana nguvu. Mo katika misimu ya nyuma amehusika sana kwenye usajili. Amekuwa akitoa baadhi ya bilioni za pesa kwa ajili ya usajili, lakini watu wasifumbe macho. Ukweli, kwa mfano msimu huu kikosi cha Simba kwenye usajili ambao wameufanya serious kabisa, ukienda katika mizania ya kutaka complete Afrika kwa ubora wa Simba ambao walikuwa nao kwenye dirisha dogo plus maongezeko ya wachezaji ambao wameyafanya, sawa, hatujawapa muda kuwaona kwa asilimia kubwa, lakini sajili nyingi ambazo zimefanyika ndani ya klabu ya Simba unaweza kusema hitajio lilikuwepo, lakini asilimia nyingi kwa sio hitajio la klabu. Nikizungumza hivi na maanisha kwamba angalia kwenye base yao ya midfield. Ameingia Kevin Naftali. Kama unahitaji top player katika eneo la kiungo na unajua kabisa unaye namba 6 mwingine ambaye ni Yusuf Kagoma, sijakataa kwa sababu Kevin ni mchezaji mzawa, anaweza kaadi kitu, lakini Simba wanatuaminisha kwamba katika eneo la kiungo namba 6 wamemaliza kwa kumleta Kevin Naftali kwamba atasaidiana na Kagoma. Unakwenda kwenye tournament kubwa, manake kwenye eneo lako namba 6 utakuwa unamtegemea Kagoma. Kevin ni box midfielder. Manake Simba katika uhalisia, tathmini ya kwanza ilitakiwa wamwage lot of pesa kwamba wakachukue top number 6 ambaye ana uwezo wa kuja kutengeneza ubora katika eneo namba 6. Hiyo ya kwanza. Tazama sajili nyingine ambayo wamefanya. Simba wana shida eneo namba 9. Kuanzia msimu uliopita, kocha wao Steven Becker alikuwa anamtumia Elim Panzu kama namba 9, force namba 9. Baadaye anakuja kumtumia Mwalimu. Sasa hivi Mwalimu na migogoro yake ya Wydad imeonekana imekuwa ngumu. Mwalimu ameambiwa arejee Wydad, sio? Wamekaziwa Simba, wamebaki na namba 9 ni Dumbia. Na ukimwangalia Dumbia, tumemwona kila mmoja kwenye mashindano ambayo Simba wametolewa ya Kagame, sio? Sekafa, umeona namna ambavyo Dumbia anacheza. Ulikuwa unahitaji tena striker mwingine ambao ni top kweli kweli. Sasa ni kweli kabisa, ukirudi katika mizania sahihi, Simba inahitaji kwenda complete Afrika. Simba inahitaji kushindana kwenye ligi. Hatuwadharau. Kweli wanakwenda na Dumbia kwenda kushindana. Mshambuliaji mmoja namba 9. Ukiangalia unagundua kwamba hiyo sio serious ya Simba ambayo tumezoea kuiona. Mimi nitawakumbusha watu, Simba ambayo Mo alikuwa akaweka nguvu, katia nguvu yake kweli kweli, ilikuwa na Chris Mugalu, ilikuwa na Medi Kagere, ilikuwa na John Raphael Boko. Ilikuwa ni Simba ya moto kweli kweli eneo namba 9. Nao Simba inakwenda kwenye tournament kubwa, wanataka kufika hatua nusu finali, robo finali, wanakwenda na Dumbia. Hakuna userious. Moja ya interview ambayo amefanyiwa mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Ali Mangungu, ndio ni kama anawaaminisha mashabiki wa Simba kwamba hamna mgogoro wowote ambao unaendelea kati ya viongozi na viongozi ndani ya Simba. Unafikiri ni kwa nini wanatumia nguvu kubwa ili hali tunaona mambo hayako sawa? Unajua yule ni mwenyekiti, anatamani kuonyesha kwamba mashabiki pamoja na wanachama wasiwe na mitazamo hasi ambayo anaamini hiyo mitazamo hasi inaweza kuleta shida ndani ya klabu. Anataka kuweka kila kitu kionekane kiko sawa. Hivi ni kweli kabisa mwenyekiti wa klabu anasema hakuna migogoro, wakati ametoka kufanya mkutano ambao anakuja mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi anakuambia huo mkutano ni batili. Hivi na wengi wanajiuliza ni kwa nini batili ili hali aliongoza mwenyekiti wa klabu ya Simba. Sio kuona kwamba Bwana Murtaza anavutia upande wake. Ndio maana nikasema kuna viongozi pale wamegeuka kuwa kinyonga. Yaani ana rangi mbili.
Yaani akiamka hivi leo analangii, akiamka hivi leo analangii. Umenielewa? Na hawa ndo wanasababisha migogoro yote ambayo inaendelea ndani ya Simba. Ukiniambia hakuna migogoro, Murtaza atakuwa anawadanganya mashabiki pamoja na wanachama. Mtu yoyote anayejua mpira, Simba kuna migogoro. Tena kwa viongozi, magoli ambayo kawekwa na lakini pia tunamzungumzia Murtaza mwenyewe Mangungu. Kumekuwa na shida. Sema tu kitu kimoja ambacho pengine ninakiona mimi. Sijui kwa nini Bwana Murtaza Mangungu anajiamini sana katika interview zake. Na kila anachokifanya huwa anajiamini sana. Nyuma aliwahi kwenye mkutano, alifunga tu mkutano yani kiujanja ujanja, akaondoka. Umenielewa? Ambapo pia wanachama hawakupendezwa naye. Hakupendezwa, lakini nini kiliendelea? Mashabiki walipiga kelele, mwisho siku huyo hapa Mangungu anaendelea kila kitu, anaendelea kufanya kazi yake. Mimi nafikiri kuna sehemu, kuna kete Mangungu ameitupa sehemu, anajua hapa mimi naweza kushikilia. Kwa hiyo nitatingisha kote, lakini kete mimi naweza kuishikilia hapa. Kwa tafsiri hii ni kwamba bila umoja Simba, bila mshikamano, mimi nakwambia